Na mtazamaji, karibu tena na shukrani kwa kuendelea kusalia nami ndani ya sehemu hii ya Jarida kwa mazungumzo. Leo tukiwa tunaangazia matukio ya wiki na baadhi ya maswala yaliyogonga vichwa vya habari juma hili. Takuwa nahusisha na kuendelea kuhusisha wageni wangu studioni nikiwa namhusisha Mheshimiwa Kasim Mtandaza ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Matuga, na pia ametuarifu kwamba kumbe anajua kuendesha, yeye ni rubani wa ndege. Tulikuwa tunalifahamu hilo. Na pia anaendelea kumhusisha Daktari Harun Hassan ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya uongozi na siasa. Karibuni kwenye sehemu ya pili. Naam, tukiangazia masuala mengine ambayo yamegonga vichwa vya habari juma hili, hatuwezi kukosa kuligusia swala la mgomo wa madaktari ambapo limekuwepo kwa zaidi ya mwezi mmoja. Tumeona kukiwa na harakati za mazungumzo zikifeli mara kwa mara, na sasa hivi hatimaye tukaona upande wa waziri akiwa anaonyesha imani ya kuwa anataka mazungumzo yafanyike na pia mgomo kusitishwa. Haya yalikuwa yanahitaji kuchukua muda mrefu ilivyochukua, ama kulikuwa na hatua ambazo zingechukuliwa kuharakisha tu labda kusitisha kwa mgomo wenyewe? Asante. Ili swala la mgomo wa madaktari ni swala la kuhuzunisha. Watu wanakufa, watu wanateseka. Tujue wananchi wengi wanategemea hospitali hasa hizi za kiserikali. Na haungechukua hata wiki moja, haungefikia hata pale ulipofika ya watu kugoma. Lakini unajua sisi wa Kenya wakati mwingine pia kuchukua swala la fedha tukaliingiza na siasa. Nimezungumzia pale mbeleni kwamba waziri pale ninavyomwangalia mimi hana makosa, kwa sababu madaktari wanataka kulipwa na kuwalipa ni pesa, na pesa inatoka bunge. Mimi ni mbunge, budget tuliofanya hatukuwekea pesa ya kulipa wale. Kwa hivyo kusema kweli, wale wanaosema kwamba pengine resign atolewe kazini hajui, hapo mimi sikubaliani na wao, kwa sababu pesa wale liloko ni la pesa. Saa hizi tunaenda kwa supplementary budget, na yale mazungumzo ambayo yanafanywa huenda yakapeana mwelekeo, kwa sababu tuna wakati sasa wa kuwekea pesa, kwa sababu haina haja wa idio. Usisahau kwamba huu mkataba ni wa 2017. Budget ngapi zilipita? Hawakuwekewa pesa. Waziri aliyekuwako hangeweza kuwalipa. Mpaka sasa 2022-23, sasa tuko 24. Mimi kama mbunge, malengo yangu ni kwamba tuweze kuona ni wapi pesa zitapatikana, tuweze kuwapatia madaktari. Huenda wasipate zile wanazohitaji kwa sababu mahitaji ni mengi. Lakini kile ambacho watapatiwa na wao pia wakubali, wakijua majukumu yao kwamba wanafanya na maisha ya binadamu ambao ni jamaa zetu, ni jamaa zao hata wao. Kwa hivyo mimi na imani ikiwa mgomo unaweza isha leo nitashukuru sana. Lakini lazima muwape pesa. Kwa hivyo pesa mfukoni alafu waelewe kwamba hizi pesa ni lazima ziwekwe na ni taxes za wananchi. Usisahau baadhi ya wale ambao wanasema saa hizi, ndio nikasema wakati mwingine wa Kenya hukosea maswali ya pesa akaleta siasa. Utakuta wengi wanaopiga mdomo ni wale ambao hata walikuwa wanapinga serikali sitoze watu ushuru. Sijui sasa walikuwa wanafikiria hii pesa itatoka mti gani. Lakini sasa hayo yote sio mjadala wa leo. Mjadala ni kwamba nina imani katika supplementary budget kama mbunge wa kitaifa tutaweza kuongezea pesa ndio waziri aweze kufanya nini? Kuwalipa. Bas, it's just as simple as that. Daktari, imani yako ni yapi? Hadi ya nitakosoa mheshimiwa kidogo tu. Kulingana na vile alichukua mgomo wa madaktari. Alisema waziri hana makosa. Waziri hana makosa. Tunaweza kusema hana makosa wakati amefanya jukumu zake. Hajafanya jukumu. Mheshimiwa hapati kupeana pesa kama idara haijapeana estimate budget yake kwa wale wanatengeneza budget. Ndio ikikuja kwao waanze kusema hii tunapunguza, hii huwezi punguza kwa vile ajili ya hii CPA ndio tumeongeza. Wakati yake ndio hiyo. Hawajapelekewa. Lazima mheshimiwa atuambie kwamba kama walikuwa wameletewa na ni hawa ndio walikuwa wametoa, sasa hiyo tunaweza kulaumu waheshimiwa wabunge. Lakini mimi kuanzia wakati 2017 CBA ilitengenezwa hadi saa hii wakati madaktari walienda kwa mgomo, hakuna waziri fulani ameleta hiyo budget ya ambaye anaongeza kwa budget ya ministry kwa ajili ya ile CPA ya 2017. Ya pili, ingekuwa mzuri kwamba kama vile yeye mwenyewe alisema ni kwamba si lazima madaktari wapatiwe ile kitu wanataka wote, lakini wanataka wapatiwe hikma kidogo, iwekwe hikma kidogo, wakalishwe, alafu waambiwe hivi ndio vile tunaweza, tulikuwa imeandikwa hii, lakini kwa ajili ya hii
hivi ndio tunaweza kuwasaidia saizi. Ile zingine serikali zikipambana na kuokota vitu, pesa, tukipata pesa mzuri tutaweza kuwagaramia pia ile ingine inabaki. Waziri kwa nini hako na makosa? Hakuweza kukalisha madaktari vizuri, ndio angalau awaambie kwamba hatuna hii, tafadhali tuendeleze kusaidia serikali wananchi waendelee kupata matibabu tukitafuta hiyo pesa yenu. Hiyo ndio ile mahali ambayo waziri anapata makosa. Ya pili, utakuta madaktari watu wanasemanga wananchi wa kawaida ndio wanaendanga huko. Hapana. Kila mtu akipata, kwa mfano mtu akipata ajali, kabla wewe hujachukuliwa na watu yako ama upelekwe kwa hospitali ambayo inawezekana binafsi, utapelekwa ile hospitali ya serikali karibu na wewe bila kuulizwa. Kila mtu akitaka kukusaidia anakubeba na kupeleka huko. Kwa hivyo hii hospitali ya serikali ni ya kila mtu, si watu ambaye hawajiwezi peke yao na si wananchi. Kwa hivyo ni muhimu kwetu kwamba tukiangalia uzuri wa ama umuhimu wa hospitali vile ambayo inatusaidia sisi sote, lazima tuikosoe waziri wa afya ambaye hajafanya shughuli zake, na tungependa wabunge waiangalie ni waziri gani ndio ataweza kufaa hiyo wizara, wapeleke hii waziri mwingine, wapeleke idara ambaye yeye ataanza kuweza ndio aanze akafanyishe kazi ile ambayo alipata na ile degree yake ya online pharmacy, mahali ambaye inaweza ikatumika, lakini hawezi ikatumika pharmacy, hawezi ikatumika kwa wizara ya afya. Nikihama swala hilo, kwa sababu najua mtasalia hapo paka mwisho wa kipindi na staki hivyo, kwa sababu leo ni matukio ya wiki, sio masuala ya mgomo wa madaktari pekee. Swala lingine ambalo naona mheshimiwa alikuwa amelingangania sana ni swala la vieti rushi, ambalo anasema sasa hivi wabunge wamefanya kazi na hatujawapa kongole kwa kufanya kazi hiyo. Swala hili tumeona paka rais akilizungumzia, limekuwepo nafikiri mwanzoni mwa mwaka huu. Kipi ambacho kinafanya mara kwa mara kuwepo kwa nafasi za kupenya, za kuwepo kwa watu ambao wanatumia vieti rushi, wanapata ajira na kutumia hela ya mwananchi wa kawaida inayolipwa kwenye ushuru, na kuna mtu ambaye ana vieti ambavyo ni vya halali na bado hana ajira? Hilo ni swala tata, kwa sababu ni swala kubwa la kukosa maadili ya nchi ya Wakenya, na ni Wakenya, sitaki kusema wote, lakini Wakenya wengi ambao anakaribia wote, maadili kidogo yameshuka chini. Pili, tusahau kwamba tuna taasisi mbalimbali. Moja wapo ikiwa saa hizi tuna taasisi ambayo inaitwa ni National Qualification Authority. Kuna taasisi maalum ambayo kazi yake ni kuangalia vieti tu. Kulingana na kazi ambayo inafanya pale nilipo, naona hii ni taasisi ambayo imeshindwa na kazi ama haijawajibika kuangalia majukumu yake, kwa sababu hata kabla ifike 2000 na 1000 ngapi tayari wao wangekuwa wameweza kuangalia hivi vieti. Lakini hapo naona kuna utepetevu katika swala hili. Lakini ukweli ni kwamba kulingana na vile mara nyingi tumeweka sana masuala ya vieti, pia imefanyisha watu hiki cheti kimekuwa kina thamani kubwa, kwamba mtu yuko tayari kutumia hela mara mbili mara tatu ili mradi apate ile vieti. Mimi mwenyewe nina vieti halali, lakini msimamo wangu ni kwamba sio cheti kinachofanya kazi. Kuna watu ambao hawana vieti kwa sababu mbalimbali. Mtu ambaye labda alikosa fees, alikosa kwenda university kwa sababu alikuwa hana msimamizi, ama alikosa, lakini bado akili yake, unajua kuna akili ya kuzaliwa na ile ambayo unaipata. Kwa hivyo mimi naangalia utendaji kazi. Lakini iwapo kuna kipengee maalum kwamba ni lazima uwe na cheti hichi, basi lazima kile cheti kipatikane na kiwe ni cha halali. Yule ambaye ana vieti ambavyo si halali, nafikiri pia hapa rais amelizungumzia sana, lakini sasa ni hatua ambazo zingetaka zichukuliwe kuona kwamba hawa watu kweli adhabu inachukuliwa, ili wale ambao wanang'ang'ana sahihi wanasomea wapate motisha, kwa sababu ikiwa mtu anaweza kuajiriwa na cheti ambacho na yeye ako nacho na hajiriwi, basi moja kwa moja inatoa motisha katika vyuo vyetu vikuu, katika taasisi zetu za elimu, na hatutaki nchi yetu ishike njia hii. Kwa hivyo hapo ni lazima tuweze kushikilia zaidi. Nitakuwa narejea nipate maoni ya daktari kuhusiana na hilo, lakini kuna taarifa ambayo mwelekezi wangu ananiarifu kwamba tunahitaji kuichukua sasa hivi, ambapo ni familia ya Sajenti John Kinyua Muridhi inaomboleza kifo cha mwanajeshi huyo ikiwa katika kaunti ya Kirinyaga. Babake mwanajeshi huyo anasema tangu kutokea kwa taarifa kuhusu mkasa huo hapo jana la siri, walikuwa na matumaini makubwa kwamba mwana wao ni miongoni mwa manusura. Lakini hali ikawa tofauti wakati Rais William Ruto alipotangaza jina lake miongoni mwa wanajeshi waliofariki kwenye ajali hiyo ya helikopta.
wakati nilirudi nyumbani nikaambiwa na hata nikamuku aliniambia, lakini aliniambia yeye yuko uhai, ameanguka na ndege, lakini yeye yako ako kwa hospitali. Nilikuwa nikifumiria kidogo hapo, ndio rais wetu alitangaza wale wamesha kuwa na hiyo, wamesha kuwa pamoja, na alimtangaza kama hata yeye alimwaga dunia. John Kinyo Muridhi alitangaza, ni kwa kusikia hivyo nika kiongo yangu ikaruka kidogo, nikaona mambo yangu yote kushapotea sasa. Dakika chache kambra ya 6 kufika, ndio mkubwa kutoka Moi Air Force General alinipigia simu akaniahidi kuwa hata kama kuna hiyo ajali Muridhi ako sawa na madaktari wanamshughulikia. Kwa hivyo nikajipatia nguvu, nikatoka kazini, nikaelekea kwa nyumba. Niuza kuoga kwake nilipata kutoka kwa televisheni. Ile rais alikuwa anasoma majina. Hapo ndio ilitugonga venye kuko. Na mtazamaji, ni familia ya Sajenti Mkuu John Kinyua Muridhi ambayo inaendelea kuomboleza kifo chake kutoka kwenye kaunti ya Kirinyaga, na tunaendelea kuwatumia risala za rambirambi kwa kumpoteza mwana wao katika wale walioathirika katika ajali hiyo ya helikopta ya jeshi hapo jana, ikiwa ni wanajeshi 9 pamoja na vile vile jenerali wa jeshi, mkuu wa jeshi jenerali Francis Ogolla. Na taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia, tutakuwa tunakujuza mengi hapo baadaye kuhusiana na hilo. Nikirejea hapa studioni kwa mazungumzo, nilikuwa nipate maoni ya Dr. Harun Hassan kuhusiana na masuala na utata wa stakabadhi ghushi ambao unaendelea kuonekana kuchipuka katika kutafuta ajira kwenye sekta ya ajira nchini. Hadias, mimi ningependa kusema kwamba cheti gushi imeanzia bungeni. Si ati wabunge wako na cheti gushi. Namaanisha kwamba wakati sheria imeandika kwamba kwa mtu kukua mwanabunge lazima awe na degree, na wanabunge wetu walikuwa wamekataa, wamesema uongozi si lazima uwe na cheti fulani, huko ndio mahali ambayo tulifanya thamani ya cheti iende chini. Kwa vile kama bunge ni mtu ambaye tunaheshimu sana, wabunge ni watu ambaye tunangoji, tunategemea hawa sana kwa mambo ya sheria, mambo ya oversight na kila kitu. Na wanaongelesha hii watu ambaye wanakuja na makaratasi kubwa kubwa, kama mimi kwa mfano saa hizi nikipatiwa appointment nitaenda kwao, lakini kama hawana cheti kama yangu watakuwa na siasa tu watapiga, lakini hawataweza kunichallenge. Na hiyo ndio tunasema saa zingine wanakosea kupata mtu ambaye ako na cheti mbaya. Safari hii wamefanya vizuri, sijui walifanya nini ambaye imetendeka mpaka wakapata watu ambaye hawana cheti mzuri. Tungesema hiyo ni hongera kwenu. Ya pili, mimi singependa kuangalia sana mwenye ambaye ako na cheti kibaya. Mimi ningependa regulatory authorities yetu wako wapi. Kwa mfano Hadia, utakuta mimi niko na kitambulisho ya Kenya. Niko na birth certificate ya Kenya. Naenda kutafuta pasipoti. Nikifika pasipoti naambiwa mimi sio Kenyan. Ni nini ndio, ni pasipoti ndio inanifanya Kenyan ama ni ile birth certificate na ID? Inamaanisha hawa na hawa hawana communication yoyote. Wakati ambaye unaambiwa enda vetting, mtu anaenda kuangalia ID yako na anaenda kuangalia birth certificate. ID na birth certificate imepeanwa na idara fulani ya serikali. Sasa inamaanisha mimi nabeba cheti ama kitambulisho gushi, kwa vile wenye walikuwa wamenipewa walinipea kitambulisho gushi. Inaanzia huko. Ya pili, utakuta mtu anaandikwa kazi, analeta makaratasi zake, makaratasi inakuwa certified. Kwa nini tusiende kuuliza maswali ama tusihoji wenye ambayo wamewekwa kuangalia hizo certificate? Mimi nikienda huko nipigiwe stamp na nimesema it's certified na nilete kwako, inamaanisha mimi shahada yangu sio ya gushi. Lakini utakuta wenye ambayo walikuwa wamefanya ukarabati yao
ufisadi imetendeka huko, ndio angalau hata bila kuangalia ni nini hii cheti inabeba nini ama imetoka wapi, mtu anakupigia analeta. Lazima institutions ambaye wanatakiwa waiangalie hizo macheti yote ya serikali, lazima watu, they must take account of what they are doing. Naam, kwa kumalizia kuna masuala mawili ambayo nataka tumalizie kuzungumza kwa haraka ambalo bunge limehusika kwa kiwango kikubwa. Kwanza ni kukataa ule mtandao wa e-citizen katika kutumika katika masuala ya ulipaji karo. Na pia sijui kama mheshimiwa umeshapata ofisi yako kwenye bunge tawa, zina maoni yako ni yapi kwa sababu hatuwaelewi. Mnasema kwamba wengi wenu wanahisi kwamba bado ujenzi haujakamilika, wengine wanahisi kwamba pako freshi barida. Mambo ni yapi ambayo wewe unayaona bungeni kuhusiana na masuala hayo mawili? Kwanza bunge towers. Bunge towers imechukua muda mrefu na hapo ndio imeleta hatiati ya kwamba labda kuna watu wamekulia pale kwa muda mrefu na wengine labda wanaona walikuwa pia wao wangetaka kula hawakula. Kwa hivyo sasa wameona ni nafasi ya unajua wa Kenya ni wale wale. Tuweza sema msitu ni tofauti lakini tumbili ni wale wale. Lakini kufikia pale ilipofika bunge towers imeisha. Mimi mwenyewe nimekaa kwa nyumba yangu na sijafika wakati na wengine mwenzangu mko hapa. Ikiwa mtu alishawahi kujenga nyumba mpaka ikaisha kabisa 101% ndio akaingia. Sijaiona nyumba yoyote ile. Itakuwa tu bado labda maua nyasa hazijakuwa tayari, labda hapa hakuna nini, lakini vile ilivyo ni kwamba imeisha. Na wabunge wote wana maofisi, bado hazitoshi. Kuna wengine bado wataangaliliwa ofisi ambao sio bunge towers kwa sababu hiyo ndio ukweli kulingana na namba zilizoko. Lakini zile ofisi tulizoko nazo katika bunge towers ni bora kuliko ile ambayo nilikuwa nakaa, ambayo nimekaa kwa miaka 7 continental. Kwa sababu ile ilikuwa tu ni hall ikafanywa partition na haina hata ile nimekaa kwa miaka 7 sasa. Sina dirisha ambayo napata hewa kutoka nje. Wala haina AC. Bunge towers ina AC. Hata kama itakuwa haina madirisha ina AC. Pale ambapo nimekaa kwa miaka 7 na wabunge wengi ofisi yetu ni continental. Haikuwa na AC kwa miaka 7, haina madirisha ambayo mtu anaangalia nje, labda ufungue mlango ndio upate hewa namna hiyo. Kwa hivyo tuacheni zile hisia za kwamba labda imekuliwa, labda minge kula ama labda mtu ametafuta tenda akakosa ndio anze kukashifu. Tuhamieni tuweze kuwapatia wananchi huduma tukiwa katika jengo moja ambalo ni safi kuliko kule tulipokuwa. Ningemalizia hapo. Mm-hmm. Masuala ya e-citizen. Swala la e-citizen. Mm-hmm. Mimi nilikuwa nimelitilia washaka na kulipinga. Nilikuwa nangojea ifike bungeni ndio tuweze kulijadilia. Kwa sababu mimi unajua constituency yangu sehemu kubwa ni ile ya mashambani. Nimeshangaa na sio ni vile mzazi wangu wa Deri ama wa Mtamviani Secondary School ataingia kwa e-citizen alipe fee. Wazazi wangu wengi hawana hiyo taaluma hiyo. Ni sehemu ambayo hata sasa bado Wizara ya Energy na Wizara ya Education najua hakuna stima katika mashule. Unajua kuna dhana kwamba shule zote zilipatiwa stima, lakini katika constituency yangu juzi nilipeana report na mashule zaidi ya 30 ambayo hayana stima. Kwa hivyo tayari huo mfumo hauwezekani. Pili, pia na changamoto ya wale wazazi ambao hulipa karo kupitia kazi nguvu. Aidha amepatiwa kazi kama ni ya kuosha ama ni ya kufyeka pale shule, ama amepatiwa kazi labda anapeleka kuni ama anapeleka nini, alafu anatolewa katika zile fees. Ataiwekaje kwa e-citizen? Kwa hivyo hatujafikia hapo. Tukiendelea mbele is the way to go, lakini kwa wakati huu hatujafikia hapo kusema kweli. Kuhusiana na hilo tukimalizie. Mimi kwanza sasa hivi siko kwa bunge na nadhani nikiingia bunge hiyo ofisi nitachukua wakati fao. Lakini hatutaki kulipa taxpayers money kwa rent ambayo tungefanyia kazi nyingine. Wabunge vile mheshimiwa amesema, umepatiwa nafasi ya kufanya kazi na mahali ya kufanyia kazi si ofisi. Ofisi yao ni August House, ile inaitwa ile hall ya chambers. Na mtu akikuitisha mahali ya kazi ni lazima, ni jukumu kwamba lazima umpatie hiyo mahali ya kazi. Lakini sasa hii hawaitishi mahali ya kazi, wanaenda kutafuta mahali ya kukaa. Sisi tunataka wakae ndani ya gari, waingie shambas wafanye kazi, wa represent sisi, warudi gari yao, warudi kwa nyumba yao. Lakini sasa serikali kama umepatia hawa ofisi, iwe ni ofisi kiasi gani ambayo unaweza kuona wananchi, basi hiyo mimi nimekubaliana na mheshimiwa kwamba watu waingie huko kulingana na karo la shule na e-citizen. Kidogo ninatofautishana na mheshimiwa kwa vile
kuna jinsi ambayo si lazima uingie ndani ya e-citizen online, hauhitaji internet. Kuna ile code, ile wameleta pia ya kuweka. Mm-hmm. Unajua umuhimu wa e-citizen ni accountability. Mm-hmm. Shida ndio hiyo tu, otherwise kama tungekuwa na accountability mzuri ambayo tunajua ile kitu inaingia huko lazima itatumika vile inatakiwa huko shuleni. Mm-hmm. Sisi hatuna wasiwasi yote. Si lazima tuweke e-citizen, lakini mm-hmm. tunapenda kwamba kama e-citizen sasa hivi tunaiona ni ngumu, basi tulete jinsi ambayo tunaweza kuwa na proper accountability system ambayo hii karo ambayo zinaendanga kwa shule isitumuke kwa vile ambayo tunaonanga sasa hivi. Mm-hmm. Wengine wanajitajirisha naye na utakuta wanafunzi hawapati vile kitu wanafaa kupata shuleni. Naam, asante daktari. Mtazamaji, nitakuwa nakomea hapo kwa leo katika mazungumzo haya. Na asante sana kwa kutazama na kuendelea kusalia nami ndani ya KTN News. Endelea kusalia kwa kuendelea kupata taarifa zaidi. Lakini niwashukuru wageni wangu, nimshukuru Mheshimiwa Kasim Tandaza kwa kuungana nami na kwa kuhusika katika mazungumzo haya. Na pia vile vile nimshukuru daktari Harun Hassan kwa kuhusika kwenye mazungumzo haya. Asanteni sana kwa kuja na kwa muda wenu. Nimekuwa kwa Hadia Mwasiwa, Kiridhia Maulana. Kesho tena. KTN News. Get the whole story. The Kenya Agriculture Data Sharing Platform, KADP. Over the years, lack of data sharing mechanisms has resulted in a decline in farmer-based production and extension services. The lack of a data sharing mechanism has been occasioned. And once we had this state of the art ICT infrastructure, what we term it as the big data,